kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuingilia kati mzozo unaoshuhudiwa Meru baina ya gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza na wawakilishi Wadi ambao umepelekea mswada wa kumngatua mamlakani kuwasilishwa bungeni. Viongozi hao ambao wamezungumza katika eneo la Kangeta Ingembe ya kati wametaja mzozo huo kama kizuizi cha maendeleo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya naibu rais kujitenga na tukio hilo akisema kuwa anatoa muda kwa viongozi wa Meru kutatua tofauti zao. Kama watu wa kanisa, sisi ni watu wanaamini maombi sana, tutaomba ili suluhu ile itatokea iwe ni ile ambayo itakuwa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gavana amenusurika mara kadhaa. Ile mara ya kwanza alikuwa amepelekwa kwa Senate, ilikuwa tukutarajia atarudi. Lakini akawa na kibali machoni pa Mungu akarudi. Sasa kurudishwa tena si kama itakuwa makosa yake ama makosa ya wengine. Ile tungesema ni kwamba kama bado kuna njia ya kuongea imebaki, watu waitumie. Jaribu kusuluhisha kwa sababu siasa huja inapita na hii term ni only 5 years. Hii miaka mitano, na kama kuna sheria, unajua kukiwa na sheria hata shetani anaweza kuongoza watu. Kwa bora tu anazingatia ile sheria ambayo imewekwa na mikakati ambayo imekubaliano, na sio shida kubwa kusema mtu atolewe. Lakini ninaomba ya kwamba watu wasiingilie, watu wengine wasiingilie, na kama inawezekana naomba tu rais na deputy president warudi waweze kuleta mchango wao mara ya mwisho kwa kupatanisha watu wa Meru. Tungependa misosano iendelee. Bila inaonekana ni kwamba MCS wajaridhika na vile gavana amekuwa akiendelesha serikali, na gavana pia awe mpole, asi apunguze makasiriko, apunguze kiburi. Naam, tukiachana na haya.